Ukiwa unapitia vipele katika maeneo yako ya siri, hakikisha unafahamu ni vipele vya aina gani na vinasababishwa na kitu gani. Hapa nitaka niongelee tofauti kati ya kirusi cha HPV na HSV. Hivi ni virusi viwili tofauti, japokuwa unavipata vyote kwa njia ya kujamiana. Sasa hii ni HPV na hii hapa ni HSV. Dalili ya kwamba tayari umeshaathirika na changamoto ya kirusi cha HPV, huaga hata vipele ambavyo vinajitokeza katika maeneo yako ya siri vinakuwa haviumi wala haviwashi, na inaweza kujitokeza kimoja ama viwili, na vyenyewe huaga vinafanana na ngozi, na baada ya muda vinakuwa vinapotea. Lakini tukija huku kwenye upande wa HSV huaga inaanzaga na mwasho. Unaweza ukajikuta katika maeneo yako ya siri ama kwenye korodani zako ama kwenye eneo lako la uke unajikuta unapata miwasho mikali sana. Na hiyo miwasho unaweza ukajikuta unajikuna unatoa hadi vidonda. Sawa Lakini baada ya muda huku katika upande wa HSV unaanza kuona unapata kama vipele kama malengelenge, kwamba ukivitumbua vinatoa maji, na muda mwingine ukikaa navyo kwa muda mrefu unaanza kuona ni vipele ambavyo vinajitokeza vyenye usaha ndani yake. Kwa hiyo ukianza kuona unatoka vipele vyenye usaha ndani yake, hiyo inamaanisha umeshaathirika na kirusi cha HSV. Lakini ukianza kuona unapata hapa vipele ambavyo kimejitokeza kimoja ama viwili ama vitatu ambavyo vimeambatana na ngozi yako, vinafanana na ngozi, kwamba ukivitumbua hapa vinatoa damu, basi tambua kabisa hiyo umeathirika na changamoto ya kirusi cha HPV. Hiyo naongea kwa maana hakikisha kabla hujafanya matibabu ujue ni kitu gani ambacho kinakusumbua, kwa sababu ukiugua HPV na ukatumia dawa za HSV kuna uwezekano mkubwa wewe kutokupona hiyo changamoto, na ukiugua HSV ukatumia dawa za HPV basi kuna uwezekano mkubwa wa wewe kutokupona. Kwa hakikisha unajua changamoto yako ili upate matibabu yaliyo sahihi.